Hello, hello my people. I'm your boy Andanje. Guys, venye nilikuwa nataka kuambia kuelezea. Ndio hii church yenye nilikuwa naambia, hii church ni ya Freemason. Hiyo church mnaona pale nyuma yangu. Hiyo church ni ya Freemason, lakini wamekataza watu waingiange huko. Hiyo church mnaona pale nyuma yangu, wamesema watu waingiange huko, wameka security sana. Hiyo kubwa imefenziwa hivyo, alafu kwa nyuma ni church. So guys, nataka niwaambie na place mlikuwa mmeona, unaona hiyo place, hiyo place, hiyo vicha, hiyo kuna kitu inakaa msitu the other side. Sijui kama kamera itaonyesha hiyo kitu inakaa msitu, inaenda paka huko hivyo hadi huko hivyo. Alafu kitani side nyingine still utaona kuna msitu. Hapa hii place hakuna watu wanaishi. Ni hiyo church peke yake imejificha pale. Na ukisikiza huko ndani kuna vitu zinagonga huko zikiimba huko ndani kwa hiyo church. Ni church, hiyo ni temple, hata sio church, ni temple ya Illuminati. Nimejaribu kwenda huko wakatufukuza, wakasema tuwezi record. Na ukiangalia pale kitu kiko pale ni hizo watu wanaingia tu na magari kubwa kubwa na masuti na wanapotea hivyo. Nataka niwaambie my fellow Kenyans, my fellow supporters, my fellow everybody mwenye ananisikiza kama Andanje TV. Nimetoka mbali sana. Mimi sikuwa ijua naweza zaa mtoto. Lengo langu kuzaa mtoto, nilitamani mtoto wangu akae maisha mazuri. Sio mtoto wangu kila saa kwa anahangaika. Kila saa mtoto wangu anateswa. If you can, mimi naweza zaa mtoto then uchukue mtoto unaiba mtoto unakuja kumleta mahali kama hapa. What is the meaning of that? Hiyo ni ishara gani? If you want to kill my daughter, you want to kill my daughter, why? Why do you want to kill mtoto mdogo? Mtoto mwenye hata hajajua anything that is happening. Mtoto ajielewi. Why do you want to sacrifice my daughter? In the name of that, unataka kuwa millionaire. Naomba tu wa Kenya, endeleeni kunisaidia. Juu maisha yangu penye imefika, it is too dangerous for me. Watu walikuwa nafikirianga ni jokes. Sasa ndio watu wameona sasa sahii, kumbe hii kitu ilikuwa very serious. You can't come, unachukua mtoto mwenye, mtoto mdogo. Mtoto wa 6 months, mtoto hata ajui hata kwa wapi. Hata ukimwacha hapo kwa kichaka ataishi tu. Na kufia hapo. Unachukua mtoto kama unamtesa, why? Nimeona hiyo gate, nimeona hiyo place paka ni machozi imenitoka sana. Why do you want to sacrifice a little daughter, a young daughter? Mtoto mwenye ajui anything. Mtoto mwenye hana hatia na mtu yoyote. Why do you want to sacrifice such a kid? Kusema ukweli, I'm very tired with life. Nimechoka na maisha. Nimechoka, I'm very tired with life. Very, very tired with life. Nimechoka kabisa. Because I cannot give birth to kwa mtoto mwenye unatesa. Mimi mwenyewe sijaishindwa kulea mtoto wangu. Wewe mwenyewe unachukua mtoto. You are standing on media, social media, ukisema unataka mtoto, unataka mtoto, unataka mtoto. When you take the kid, unaenda unamtesa. Unamleta mahali kama hapa. Agumu, penye huko tu laaniwe. Mungu tu ana kuchape viboko kabisa. You cannot do what you are doing. You cannot want to you are not supposed to kill mtoto mdogo. Why don't you kill me? At least mimi hata kama sijafikisha 30 years, but niko na nimeona mengi. Better to uwe mtu kama mimi, but you cannot kill a daughter. A kid. Mtoto mwenye ana hatia na wewe. Mtoto innocent. Nashangaa sana kwa sababu sijaiona mtu kama huyo msichana. Sijaiona mtu kama huyo mama anaitwa Gumu. Jo, sasa penye imefika imekuwa too much. Whereby inahitaji tu kitu tufanyaje?
Why do you want to kill mtoto mdogo kama mtoto mdogo mwenye ajui anything? Hello? Umetuma? Ha? Aya, wacha niangalie. Aya. Why do you want to kill mtoto mdogo? Mtoto mdogo mwenye ajielewi. In the name of unataka kuwa na pesa, unataka kuwa famous, unataka kuwa millionaire. My dear, you will struggle. Wacha nikwambie, huyu mtoto ako protected na damu ya Yesu. Huyu mtoto amelindwa na damu ya Yesu. Hii ni mara ya pili ukijaribu kuua mtoto. In fact ya tatu, siku ulimwacha, siku ulimkujia na saizi. You are not going to succeed. Let me tell you for free. You are not going to succeed. You are not going to succeed on that. Hiyo itakurudia. Because huyu mtoto ni mtoto mdogo, mtoto mchanga, mtoto mwenye ajielewi, mtoto mwenye ajui anything. You cannot sacrifice my daughter. You cannot manage to sacrifice my daughter. You will not manage. In Jesus' name, you are not going to sacrifice my daughter. You are not, and we are not going to allow that. Hatutakubali. Huo mtoto mdogo hatukubali hiyo. Agumu. Hiyo hatutakubali. If you want to do another thing, do, but don't touch Janelle. Venye amepatikana sasa, mtoto akawa amelazwa hospitalini. Mtoto mwenye kuwa anajua hata mambo na hospitali, sasa hiyo ako hospitalini. Venye surely. Reason ni wewe. Sababu ya kuwa hapo ni wewe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. May God bless you so much. I love you guys. I love you. Wacha nirudi hospitalini, nitawapatia update ya huko venye kunaendelea. Mungu awabariki sana. May God bless you so much.